بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد نكويدا قبل أتجانز دراسة هو مبيانا من يزمك سبحانه وتعالى kwa matatizo tofauti tofauti na haja tofauti tofauti na malengo tofauti tofauti tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake mwenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu amuondolee hamu yake na ghamu yake mwenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge waliokuwa masafarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama waliokuwa kwenye matibabu Mwenyezi Mungu awajalie wapate dawa na ponyo insha Allah Taala waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu Mwenyezi Mungu atujalie tuhitimishe Shaabani kwa wema na tuipokee Ramadhani kwa wema atujalie ni wenye kuiktanim kuipatiliza Ramadhani tuifurahikie Ramadhani na Ramadhani tufurahikie atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar amin amin amin. Darasa letu la leo tutazungumzia masailu fi sawm. Kuna tofauti ukinena masailu fi sawm na asila fi sawm. Haya ni mkusanyiko wa masala tofauti tofauti yanayofungamana na Ramadhani. Sote tunajua kuwa Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu. Yaani kufunga mwezi wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu kwa kila Muislamu alobalighi mwenye uweza alokuwa mukimu alotahirika na hedhi na nifasi awezaye kufunga ni lazima afunge. Na asofanya na asiyefunga ima huwa ni kwa jeuri au huwa ni kwa uwinga. Ikiwa ni kwa jeuri hukufuru, maana yake kwa kudai kwa Ramadhani si lazima atakufuru. Ama la ni kwa ujinga, hajui au haelewi au hatambui, huyu huilimishwa. Dawa yake ni kumuilimisha. Kuna mingine jamani ni dawa yake sikulaniana. Mimi mtu kwambia ustadhi mimi na jirani yangu hataki kuswali. Dawa yake nini? Umbe dawa yake nikumuita nataka swali. Sasa dawa yake alikuwa anataka kumfanya nini wewe? Yeye ataka dawa yake useme nimwapize, mtukane la la la. Dawa yake mshike mkono ukija msikitini uje naye, hiyo ndio dawa yake. Kwa nini asitakula dawa? Dawa yake nini? Nikumfanya ale ile dawa. Sasa yeye hataki kuswali, nikumfanya bidii aswali. Kwa hiyo kuna mambo mengi huibuka katika mwezi wa Ramadhani na watu wapangine hawayaulizi ila mwisho wa Ramadhani ndio kaanza kujua ustaz kama hivi kama hivi kama hivi kama hivi yawa na Ramadhani pangine yamekosea makosa kadhaa wa kadhaa na wengine huona haya kuuliza. Mtu haoni haya kuulizia mtezaji fulani ambaye uko timu gani siku hizi, waimba jimbo gani siku hizi, lakini huona haya kuuliza katika dini. Dini haitakiwi kuona haya kuiulizia. Haya ni baadhi ya masala ambayo kwamba yapatikana sana katika masala ya saumu. Kufunga Ramadhani kama tulivyoelezea ni fardhu aini, na tukinena fardhu aini kwamba ni lazima. Ni nini kufunga? Kufunga ni kujuzuilia na kila lenye kufunguza saumu hisan wa maana. Kuna mambo yatangua ile saumu kwamba ni lazima uilipe. Kuna na mambo ya haribu thawabu za saumu.
Saumu yaharibika kwa mambo mawili. Kuna zenye kuharibu saumu kwa kuwa wewe tutakwambia hukufunga ni lazima uilipe siku ingine. Kula kama utakavyokuja kuelezea. Na kuna mambo hatukwambii kulipa ni lazima, lakini tutakwambia umefunga ndaa. Unajua kufunga ndaa Kiswahili? Maana yake umekaa na ndaa tu, lakini ile thawabu ambazo kwamba alikuwa upate kwa ajili ya saumu hukuzipata. Na hii ni wallahi ndugu zangu ni wengi ambao kwamba twaingia katika mkondo kama huu illa marhima rabba. Ila yule ambaye kwamba Mungu atamrehemu. Na mimi nina kipindi Ijumaa saa 2 katika Radio Rahma kuyazungumzia mambo kama haya, mambo matano ambayo kwamba mtu hakula hakunwa lakini hana thawabu ya saumu. Saa 2 kwa Radio Rahma na kwa kupitia mitandao yangu mtaisikia haya mambo matano ambao watu wengi sana miskini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba sa'imin laysa min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash. Henda mtu akafunga asipate percentage yoyote katika ile saumu yake, ila apate percentage ya kukaa na njaa na kukaa na kiu, lakini thawabu zitakiwazo katika saumu hazina, haziko. Kwa hiyo ni muhimu tujizuilie na mambo haya kuanzia kabla ya kuingia alfajiri. Manake ukisubiri alfajiri na wewe uanze waweza ukakosea mpaka kuzama lile jua, uhakikishe wewe hukufanya haya mambo. Hii ndio kufunga. Alafu kufunga ni amali. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, innamal a'malu binniyat. Amali yoyote haiwezi kusihi ila kwa kutia nia. Ni lazima uwe na nia kwamba wewe makusudiwa yako ya kukaa na njaa ni kwa ajili ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Nia ni nini? Je, ni lazima niseme na waitu sawm ghadin ana da'i min yawmi shahri ramadan hadhihi sana faradan alayya لله تعالى إيمانا واحتسابا والحمد لله رب العالمين؟ لازمة؟ لا سي لازمة. لكن مهم اللي لو كوا لازمة نكوا كشو ميمي نفونغا. يعني قبل الفجر هيجا توكيا يبيبي لنغولاكو نيوفونغ. Wakati wa kutiania ni wakati gani? Ni kuanzia ikiingia magharibi. Hata kama hujafungua muadhini, madhalan magharibi me Allahu Akbar, muadhini wa magharibi si adhini mtu akaona muadhini isha. Muadhini wa magharibi ya Ramadhani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake muadhini wa magharibi ya Ramadhani huwa haina sauti. Ule bwana mmoja alikuwa sehemu za mji mwingine huko. Alikuwa yeye ndo adhini wa magharibi. Sasa akipiga muadhini kwa urefu akimaliza, jamaa ameshamaliza tende na kila kitu. Ah, hawa jamaa hawanibakishi na mimi hata kidogo. Siku ya pili hivyo hivyo. Ah, siku ya tatu aliamua tu Allahu Akbar mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah mbili. Akaona ngoja zifupishe, mpatilize na mimi cha kufungulia muadhini. Sasa ile magharibi ikiingia, na hapa napenda kutanabahisha jamanini, magharibi haingii kwa kuadhimiwa. Magharibi huingia kwa kuzama jua. Kwa maana lau kusipoadhimiwa siku hiyo au misikitini hakuna taa, ndio maana yake siku hiyo hakuna kufungua muadhini. Magharibi huingia kwa kuzama jua, na ndio utaona katika vitabu vya fikihi vimesema hivi, wayusannu taajilu alfitri inda tayakuni alghurub. Ni sunna kufanya haraka kufungua muadhini. Lakini wakati gani? Inda tayakuni alghurub, ukishakuwa una uhakika kuwa jua limeshafanya nini, limezama. Sio useme mimi silioni. Kama sasa uko ndani ya kisima utaliona? Una hakika sahihi jua limeshazama? Kula, sema muadhini hajaadhini, pengine yamechelewa. Na ni muhimu jamanini tuwe na uhakika. Misikiti mingine upenda chap chapu saa robo, hata yule aliyazama yeye ule uadhini. Inda tayakuni alghurub. Sasa
Saumu yaanza kuanzia ingia alfajiri, huku kwetu alfajiri huingia kwa mwadhini wa pili. Kuna miadhini miwili. Mwadhini wa kwanza sio alfajiri ule, bado ile ni usiku. Yaani wewe ukiinuka mwadhini wa kwanza, waweza kula daku, waweza kuswali witri, waweza kuswali tahajudi, bado wa alfajiri haijaingia. Ule mwadhini wa pili sasa ukiadhiniwa ndio khalas, hakuna witri, hakuna tahajudi, hakuna kula, tayari saumu. Sasa pale wakati ule ndio wewe waanza kufunga. Na kama hukutia nia, kwa mfano, hukutia nia maana yake ni vipi? Maana yake mimi mimi kesho bwana sifungi. Mpaka ile muadhini umeadhiniwa alfajiri, Allahu Akbar, muadhini wa alfajiri, yani muadhini wa pili, usema afadhali nifunge. Tumekwambia umeshachelewa. Kula hufai na saumu huna. Kula hufai na saumu huna. Lakini kwa wengine kuna watu kwambia akisikia yule mwadhini wa alfajiri mke wake pengine amemwamsha, mume wangu leo tumpitikiwa. Kivipi? Mwadhini ono, na ule wali wetu. Miskini wameweka wali na nyama ya kukanga na ndizi na zitoweo. Takuwa vipi sasa? Tafuturia badala ya kulia daku. Basi hatukutia tania. Nyinyi mmepika na daku. Mlikuwa mule daku, faida yake ni nini? Lengo la kula daku lilikuwa ni nini? Ni jibuni. Lengo la kula daku kwamba kesho tufunge, lakini hatukuinuka. Lakini sisi tumelala kwa nia tuinuke, tule daku, tufunge. Kwa hiyo nyinyi mmelala na nia ya kufunga, mkulala? Jamani ni. Mbona hamujibu? Basi nijibuni ni yuko kwamba mko na mimi. Au hucha masala ya kufunga hii? Kwenye ndoa ujibu haraka haraka. Wewe banafi, umemwambia mke wako nipikie wali, tena nazi itokee, una na kirori, una na nyama ya mbuzi umenunua takaikangwe nzuri, nyama ya kondoo. Haya, umelala umekoronzi mpaka asubuhi. Mke wako akikuamsha, kumesha swaliwa na alfajiri, hatukula daku, sasa itakuwaje? Mulilala musifunge, mulilala mufunge. Lakini hatukusema na waitu saumu. Endeleani na saumu. Tuko hapa. Kadhalika kumeadhiniwa mwadhini wa magharibi, Allahu Akbar, wewe ukasema nimetiania kabisa kufunga, kisha ndio ukafuturu, kisha ndio ukafungua mwadhini, yafaa, kwa sababu wakati wa kutiania umeshafanya nini? Umeshaingia. Haya, yatakuja masala. Je, yafaa kunuilia kufunga mwezi mzima? Tuko hapa. Je, mimi naweza kutiania? Mimi nitiania kufunga Ramadhani yote? Wako wanazuoni walonena yafaa. Nani? Imam Maliki peke yake akaitukua Ramadhani ni ibada moja, Ramadhani yote. Lakini wanazuoni waliobakia wote wakasema la, kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, man lam yubayiti siyama, asielaza nia, fala sawma la, hana saumu. Kwa kuwa kila saumu ya siku ni saumu independent. Manake leo mimi nikiharibu saumu ya Jumatatu, je, zimeharibika zote? Imeharibika Jumatatu tu. Sasa wale wasema kwamba saumu ya Ramadhani yote ni kama moja, maana ukiharibu moja umeziharibu. Sasa uzuri, jamani, ni si uzito. Na narudia tena, si lazima wewe useme kwa ulimi na waitu sawma ghadin, lakini kule kusema ya kusaidia ukapata uhakika kwamba mimi kesho nafanya nini? Nafunga. Maana kuna wengine wakwambia haifai. Haifai, makosa yake, mmemtukana Mungu, mmemtukana Mtume, nimeikosea dini. Sinkukumbushana tu. Jua kuna watu wakwambia haifai. Kosa lake. Kwani mimi haifai kusema kesho inshallah nina nia Mwenyezi Mungu anitimizie nitafunga? Mtakuwa mmakosa. Na Mtume hakusema? Sasa Mtume anena Kiswahili? Sasa leo mimi nina Kiarabu tu. Kwa hiyo lengo la nia ni maana wewe ulale iwe huna nia kuwa hufungi. Tufahamiane Kiswahili. Yaani nia yangu mimi kwamba kesho nafunga. Ama yule aliyotia nia mimi sifungi. Miona kesho sifungi.
ikiadhiniwa alfajiri akabadilisha nini nia akasema haina haja afadhali niendelee kufanya nini kufunga tutakwambia umechelewa jamvini kwa sababu wakati wa kutiania kwa wewe watakiwa ufunge umeshafanya nini umeshapita tumefahamu vizuri hapa kula hafai na kufunga haisihi kwa sababu amefunga bila ya kutia nia naam haya mtu amekula baada ya kutiania mwanzo ametiania nia ametiania mimi nitafunga kesho kisha baadaye akala je itambidi atie tena nia je kule kula mathalan wewe umekuja kuswali zako tarawehe baada ya tarawehe kawaida watu unuizwa si ndio baada ya tarawehe umenuia je ukenda ukitoka nje hapo na madafu ukala lazima tena utie nia kwa sababu umekula je kule kula huvunda ile nia kula hata kufanya tendo la ndoa Wanake umenoilia na waitu mwewe na mke wako. Haya mke wangu tutenia inshallah kesho tutafunga. Haya kesho tutafunga. Baada yake mwenyewe mkatabaruku na raka mbili mbili. Je, baada zile raka mbili kama umeelewa? Haya kama hukuelewa si yako tuate wenyewe. Baada ya kutabaruku na zile raka mbili ni lazima mtie tena nia kwa kuwa mmepatikana na janaba? La. Haivundi zile nia. Haivundi kile kitendo ile nia yenu. Tumefahamu hapa vizuri. Maana kuna wengine wakwambia au ustaz, lakini mimi jua jana ilikuwa ndo anniversary yetu. Sasa kwani ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni mtana? Lakini tulitiania kisha baadaye yakatokea mengine, hayana neno, au mengine hayavundi nia ya saumu. Tumefahamu. Naam. Haya mtu amekula hali ya kuwa na shaka alfajiri tayari au bado hisa yangu iko sawa au iko mbele au iko nyuma wata nile bwana tajua mbeleni akala baada kula ikabainika kwamba yeye kule kula kwake alikula alfajiri imeshafanya nini ishaingia yeye ameinuka kuinuka bayua mato ya mwenye ndaa huona saa bado siku zote ukiinuka una ndaa alfajiri bado meinuka mshika tupa kwa kitoka kiangalia ile saa chumbani imenidanganya mimi sasa Pangine bado iko sawa ni ile au ni hili akitafuta uhakika usikia msikitini Allahumma adina fi man hadit isal alfajiri yo amejua amekula wakati gani kula amejua amekula wakati gani amekula baada ya wakati kufanya nini kuingia yani wakati wa kufanya nini wa kufunga tutamwambia huna dhambi Kwa sababu wewe hukula ni jeuri ulikula kwa kuwa hujui lakini hicho ulokula na kikutoshe hicho ilobakia kwako wewe jizuilie na hiyo siku lazima ufanye nini uilipe Tumefahamu yeye alikula kudhania usiku bado uko kitahamaka kumbe amekula usiku bado umeshafanya nini Jamanini muko na mimi au mtu amekula Kula kwake dhana ilompelekea kuwa bado alfajiri haijaingia. Baada ya kula akajua kwamba alfajiri ishafanya nini? Ishaingia ni maana alikuwa hafai kula. Alikuwa hafai. Kwa hiyo amekula wakati ambao kwamba hafai kufanya nini? Kula. Ni wakati wa kufunga tutakwambia huna madhambi lakini hufai kuendelea kula wala saumu hii ya leo usihisabu lazima baada yake ufanye nini? Ulipe suala je hii saumu ni lazima ailipe immediately yani baada ya ramadhani tu la kwa sababu hakula kwa jeuri alikula kwa kupitikiwa siku yoyote utaweza kufanya nini kuilipa haya mwingine melala ye melala sema saa 7 nusu ngojea hii nusu saa nilale mpaka hii saa 10 Melala kinuka
kishtuka giza kusikia Allahu Akbar Allahu Akbar, leona lala sana mpaka magharibi naingia bismillah si haba akala, kumbe ndio alasiri. Yeye amekula kudhania ule mwadhini wa wakati gani na mazingira ya mruhusu, kwa sababu kumefunga kiza. Manake urongo kukweupea unene amemedhania magharibi, magharibi na jua bado lipo, hakuna magharibi ya jua, kumetanda kiza. Yeye akaona mimi nimelala sana, nimelala mimi na ngoja alasiri, nimelala mpaka na magharibi imeingia, kana alhamdulillah watani kula kuangalia kusikilizia uzuri, kumbe bado ni saa 10. Tutamwambia saumu yako imefanya nini, imeharibika na hufai kuendelea kula na ni lazima baada yake uilipe. Tuko tuko haya. Sasa masala magumu ni haya, mekula lakini hakuyua, na hii itakuwa ni dharubu mpaka mtu aishio mashamba, hakuyua vua ushuka moyo kwa moyo, hana saa, hayo magharibi, hayo ni saa ngapi. Haya masala ni mazito kwa ulimwengu wa sasa, maanake ulimwengu wa sasa ni nadira kumpata mtu hana hata saa. Lakini tufaradhie mtu uko mahala hakuna saa, hakuna redio, hayui magharibi tayari au bado, mekula kishtukia hayui. Sasa tamwambia basi wewe keti mpaka utakapokujua, zata kuhukumia hii, kwa sababu sisi hatuwezi kuhukumu kitu ambacho kwamba hakijulikani mpaka utueleze umejua lipi. Hukujua basi hiyo ni ofa umeipata. Haya, mekula hula, Allahu Akbar alfajiri, mwadhini wa pili, na yeye huku ufanya nini, hula. Tutakuuliza ile Allahu Akbar, chakula kiko kishaingia tumboni au hakijaingia, kiko mdomoni? Banafi, ile Allahu Akbar, tonge limelimiza, tonge bado liko kanoni, liko ndani ya kanwa, tutakwambia litoe, sio kisha jamaa sikutoa kwisha, kilolomiza kimesamehewa. Ile Allahu Akbar, kuna kimwana nacho kimeshuka kina neno, lakini ile ilobaki mdomoni hapa sikutoa. Tumefahamu, tumefahamu vizuri hapa. Lakini hunu ni mwadhini wa pili wa alfajiri, ama mwadhini wa kwanza we shuka nao tu, hakuna neno, shuka nao. Ule mwadhini wa pili, na ni muhimu jamanini tujue wakati wa Ramadhani, time haswa za kuwa wewe sasa hufai kula ni wakati gani, tuwe na uhakika. Wengine uifanyia tu. Haya, mtu amekula mtana wa Ramadhani, amekula lakini kula kwenyewe kwa kusahau, mepija sawa sawa. Mimi sijaliwa, na nilipokuwa kijana nilikuwa natamani sahau, lakini si sahau, kila kinu kifungua mato saumu imenikalia matoni. Lakini mashallah kuna watu hula tena mpaka wakamaliza, mpaka huteuka, ndo mtu mwambia bosi ukufunga wewe leo, sinakwambia na sahau. Hukumu yake nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man akala au shariba nasian wa huwa saimun falyutimma saumahu fa innama at'amahu rabbuhu wa saqahu. Yoyote atakayekula au kunwa kwa kusahau, na atimize ile saumu yake alomlisha yeye, hakuna weza kusahauzisha ila Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni ofa umeipata. Sasa leo umemwona mtu hula, kuna mawili. Kuna kujua huyu haiwezekani, ila miskini amesahau, muate sio na haraka. Bosi Ramadhani, tamkatie mwendani wako ofa, amepewa na Mungu, mbona wewe hasidi namna hiyo? Wamjua kwamba huyu ilivyo hawezi kula ila kwa amefanya nini, amesahau, muache paka amalize. Muulize bosi, wewe Ramadhani mara hii humo? Usiniambie bwana, amekuata tupate ofa. Lakini kuna wengine kunani, hey, Ramadhani bwana.
sana. La haula, umemkosesha mwendani wako. Na pangine amekula, kuna watu wakimaliza kula mpaka wafanye nini? Wanwe na mai. Sasa amesongwa na kumpa glasi ya mai wazi tena. Muate ale, anwe, mshuke uzuri, kisha ndo muulize. Bosi, we mweza huyandama kwa kwa Ramadhani? Mbona usinambia, mekuona hula, nkanena miskini, amefanya nini? Amepitikiwa. Lakini kuna wengine njeuri tu huifanya swa. Wambie bosi, Ramadhani ni? Basi, paka unambia sungoni hata tu. Huyo watu wa dhihaka. Yani huyu hulalamika, husikitika kwa nini umemkumbusha. Ule mwingine hulalamika kwa nini hukumkumbusha. Ona tofauti? Yule, kwa nini basi usinambia? Sungeni hata nkamaliza. Manake kula kwake mbora kuliko kufanya nini? Kufunga. Ule mwingine kufunga kwake ni bora kuliko kufanya nini? Kula. Haya, mtu hula jeuri, tumfanya nini? Ikiwa waweza kumkatazia zile ndia za kuweza kuwa asile, zifanye. Na ndio taona hata kule Zanzibar hutangaza kwamba wale wasokuwa Waislamu hawalazimishwi wafunge, lakini watunge wenzao wasile waziwazi. Na wao wenyewe wameshazoea kwa kutungana kwamba kujua huu mwezi wa Ramadhani huwa hawali waziwazi. Lakini huku kwetu kuna mahoteli ya Kiislamu Ramadhani, nikwambia wewe ndio upata biashara kubwa. Fanya biashara na Mungu. Wewe ukinai miezi 11 utapata kwa miezi 12. Waswahili hukwambia ukiwa hukupata kwa mfumo utapata kwa miao. Yaani maji yamefuma wewe hukupata, utapata maji yakiwa yamejaa. Kinai miezi 11 umefanya kazi huyakutosheka tu. Bao mwezi mmoja pia uwezi wewe salala. Utafanya nini biashara na Mola wako wewe Subhanahu wa Ta'ala? Kisha utaweza ingia umuulize, Muislamu au si Muislamu? Manake kumlisha Muislamu haifai mtana Ramadhani. Sasa utaweza ingia boss? Kafiri yao. Utaweza? Hatukuambiwa hatufai tuwakataze wasokuwa Waislamu kula. La mathalan wewe unamfanyikazi wako nyumbani, simwambie wewe hakuna kupika. Mwati wewe usipike tu, lakini mwate ajichimbie kweli kweli, kwa sababu hakukatazwa. Wewe usimpikie yeye. Lazima sala ni wale wafanya kazi ya kupikia watu Ramadhani mahoteli. Kwa hiyo sasa mtihani huko. Kini si makosa? Si makosa. Madamu wajua huni mpiki yao si Muislamu, haina makosa. Kwa sababu yeye hakulazimishwa. Yeye mwanzo amelazimishwa afanye nini? Asilimu. Mwanzo silimu kisha ufunge. Haya. Masala mingine. Mgonjwa. Je, ni lazima afunge? Na kama aruhusiwa, ni maradhi gani yanaruhusiwa kutofunga? Maana jamani, kuna Waislamu wanatendekeza, hukwambia tu mimi alsa yangu mbaya kwa Ramadhani, ndo alsa yake mbaya, lakini yake alikuwa pilau, hana alsa mbaya. Kenda harusini, hana alsa mbaya kwa Ramadhani tu. Ninyi mtendekeza. Mimi nakumbuka kuna mzee alikuwa na maradhi ya sukari, alikuwa kwenye miaka kama 83 hivi 84. Daktari akamwambia wewe ufai tena kufunga. Akamwambia daktari, umechelewa. Ungenikataza enzi hizo mimi napenda kula. Sasa mimi nasi. Akamwambia bwana mzee, sukari yako usipotumia sindano hatari, hatari yake za kufa. Akamwambia si afadhali nitakufa na saumu. Na amefunga mwezi mzima, na mimi niko msikitini hapa. Mwezi mzima na hata siku moja sukari haikumpanda. Haikupanda, haikushuka. Alikuwa na itikadi ya kisawasawa, sumu tasihu. Na hii ndio mada tutakao kuzungumzia. Kwa nini sisi saumu kwetu si tahdhib ni taadib? Kwa nini watu ndani ya mwezi wa Ramadhani wazidi maradhi? Kwa nini ndani ya mwezi wa Ramadhani ekonomi yazidi kudorora? Na alikuwa Ramadhani tuwe na ekonomi nzuri, tuwe na afya nzuri. Je, Mwenyezi Mungu ametuletea saumu ya Ramadhani kututia adabu au kututengeza? Hii ndio mada tutakao kuizungumza Ijumaa insha Allah kwenye hotuba yetu. Angalia mimi na wewe, tumefikia malengo ya saumu?
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu mgonjwa asifunge, lakini sasa ni ugonjwa gani? Magonjwa yote ambayo kwamba yamehakikishwa na daktari ambaye ni hodari kwa magonjwa kama yale na ajua umuhimu wa swaumu. Sikiza Kiswahili. Sio useme tu mimi daktari anikataza nisifunge. Ho daktari ayua umuhimu wa swaumu? Ni kama ule daktari alimwambia mgonjwa, bana tahadhari hilo guu lako lisipate maji. Mgonjwa basi mimi sirudi tena kijijini. Kwa nini? Siwezi kwenda kwetu mpaka mvuke kwenye maji. Ah, basi kama huwezi haina neno. Umeona? Sasa imekuwa kweli tahadhari. Wajua sengine daktari anakuambia tahadhari, lakini wewe hujamuelezea yale mazingira ambayo kwamba wewe waishi. Sasa daktari akwambia tahadhari na joto, mwambie kwetu hata feni hakuna. Sasa basi mwambie kwa kuzengelea mahala kwenye AC, akuombe ruhusa ukalale benki. Kwa hiyo ule daktari shati umueleze, daktari akwambia hey, daktar, wewe unaniambia bwana muhimu hizi dawa utumie kwa siku mara tatu. Mimi daktari amenikataza kufunga. Daktari hakukwambia usifunge? Daktari amekwambia tumia dawa kwa siku? Je, maelezo haya ni kwamba daktari amekwambia wewe usifunge? Daktari amekupa dawa, akakwambia kwa siku tumie mara ngapi? Tumia magharibi na usiku na wakati wa daku. Mara ngapi? Mara tatu. Unaona daktari ameniambia mimi sifunge. Alikwambia lini? Ameniambia nitumie dawa mara tatu. Wewe ulimwambia daktari kwamba sisi ni Ramadhani? Lakini yeye ashaniambia. Daktari amekwambia kawaida dawa utaambiwa tumia mara tatu au mara mbili au mara moja kwa siku. Lakini daktari hayakwambia usifunge. Nenda kwa daktari akwambie bwana haya matatizo alionayo hufai kufunga. Mwambie daktari, lakini wajua umuhimu wa swaumu kwa sisi Waislamu? Najua sana na kuwa ni kitu kibaya mtu afai kufunga. Lakini hali ulionayo na kufunga itakusababishia ima kupotea kiungo au kukosa manufaa hicho kiungo au kuangamia wewe mwenyewe. Na yake ima presha itapanda, ikukate mishipa au ikukoseshe mato au ikuue. Lakini sio daktari, bana usidharau dawa za presha, fanya bidii ule, usiache. Hayakwambia usifunge? Namkwambia usifunge. Sisi Waislamu wenyewe hukumu. Daktari amekwambia awe alsa yako imefika stage mbaya sana, hatari alsa kama hiyo. Hiyo alsa hatari na ndaa. Wajua kuna tofauti ndaa na saumu, ni vitu tofauti. Watu wengi hawaamini hichi. Yoyote apendao saumu haoni kama yeye amekaa na nini? Na ndaa. Lakini wewe msiola ushe hamu ya kula kweli kweli. Wewe angalia hama dereva kutoka Dar es Salaam, kila apitapo ataka kula, lakini Ramadhani hata haiwapitiki. Kweli sultani, si kweli? Wale mahapa ataka mihogo, hapa sijui ataka mananasi, hapa sijui mahindi, kila apitapo ataka kula. Lakini barabara ni ile ile, ikiingia Ramadhani hatamani chochote, kwa sababu kwenye akili yake ameshajiwekea kwamba mimi sina njaa. Lakini wewe ukiwa ukiwekea ukiinuka tu ndani sisiye ndoweza sasa kuna watu washajiweka kwamba mimi alsa yangu mbaya, sifai kuwa na ndaa. Na hamuulize hicho alacho kipi? Hicho alacho hakikimu njaa yake. Kufunga hakufunga na kula meifanyia uhasidi bure. Lakini hebu jenga katika itikadi yako kwamba mimi nimefunga, maana ya kufunga sikukaa na njaa, maana ya kufunga nikijizuilia na vitu tu basi. Hata kwenye akili, na alhamdulillah siku hizi Mwenyezi Mungu ametujalia uhafifu, saumu yaja katika wedha. Wewe unangojani tu kwanza Ijumaa mtaona mabadiliko. Yeye angalia jana Dar es Salaam kumenyesha mvua ya mafuriko, tuingojeni na sisi. Mvua ilete lakini isifurike. Jana Dar es Salaam kumenyesha maji hayana pa kwenda. Mvua yao kutakuwa na wedha nzuri kabisa. Hata walioko Ulaya huidai wao kuangalia wazee wao, kwa sababu huku saumu masaa kidogo, wao kule masaa mengi. Sasa ile
psychologically wamejijengea kufunga mazaa mingi kufunga nguka na njaa sasa alfa hukupanda hata bado wakati wa kuingia. Sasa kweli mgonjwa ameruhusiwa kula, lakini ni maradhi gani? Ni maradhi ambayo kwamba daktari ambaye ni hodari kwa maradhi kama yale akwambie maradhi kama haya wewe ufai kukaa na njaa. Sasa maradhi yako aina mbili. Tuko hapa, sikizeni kwa makini. Maradhi yako aina ngapi? Kuna maradhi tushawahi kusikia mtu amekuwa mgonjwa kisha akafanya nini? Akapoa. Kuna na maradhi kwa ndia ya mtu hatuyajaliwa kusikia mtu alikuwa nayo sasa hana. Haya huitwa katika lugha ya Kiarabu maradhul la yurja buruhu, maradhi hayatarajiwi kufanya nini? Kupoa. Yoyote aloshikwa na maradhi ambayo kwamba kipindi cha Ramadhani maradhi yale yatatarajia yatapoa, tutamwambia wewe kula, na badala yake siku yoyote ukipoa utafanya nini? Wewe kula, siku yoyote ukipoa utafanya nini? Utalipa. Bas, badali ya saumu, saumu. Pia hawa wenye maradhi namna hii, kuna watu yale maradhi huja kwa season kama wenye alsa, si kila siku. Kuna siku ile alsa ulepuka, kuna siku akawa mzima, tutamwambia wewe tia nia ya kufunga, ikilepuka kula, usipolepuka umetoboa. Lakini kuna watu ni hayo hujijengea minna alsa yakinuka minna alsa. Hata kama ile alsa ni ndogo, yeye mwenyewe ifanya kubwa. Wewe funga ile alsa, ukisikia tayari kula, haina neno. Ama yule ambaye kwamba maradhi yake hayatarajivi, ameambiwa wewe au yameshajulikana, mathalan kisukari, hatuyaona mtu alikuwa na sukari sasa hana tena, na ikiwa wako na wengine Mungu ajalie wapoe, na sukari yenyewe ikawa mpaka atumie sindano za insulin, mpaka atumie matembe, mpaka sijui afanye nini. Sasa huyu hakuna siku tutarajia yeye ataishi bila kutumia tembe au kutumia nini? Sindano. Alternative ni ipi? Yeye kila siku atatoa kibaba. Kibaba ni nini? Ni chakula kile anachokula yeye nusu kilo. Na tahadhari, usiende kumnulia mtu biriani, mpe mtele. Mate mwenyewe atauchemsha, ataukanga, atausaga. Nusu kilo ya kile chakula. Mtu mzima ambaye hawezi tena kufunga. Ule mtu mzima hawezi tena kufunga. Kadhalika mgonjwa mwenye maradhi ambayo kwamba hayatibiki, kila siku atatoa nusu kilo. Na uzuri, ima ngojea malizike Ramadhani utoe zote, au toa kwa kila siku, na hili ndio nzuri. Kila ukiamka wewe toa nusu kilo. Kile chakula unachokula wewe mpe maskini. Waweza kumpa maskini huyo huyo kila siku. Lakini usitoe in advance. Usitoe, utatoa hiyo Jumanne haijaingia. Wewe unajuaje pengine Mungu atakupoza? Pengine utakufa. Kwa sababu, kwa nini nikakwambia namna hiyo? Mathalan, sawa? Mimi Zudini, Mungu anipe uzima na afya inshallah, na nyote Mungu awape uzima na afya. Hamtaku pijua mifano ndo nikajiombea mimi mwenyewe. Nimekuwa mgonjwa, siwezi kufunga. Sawa? Nikasema Ramadhani hii nimekuwa mimi wa kutoa kibaba. Yaani kibaba ni nusu kilo ya chakula. Sasa tukifanya nusu kilo mara 30 ni kilo ngapi hizo? 15. Nikakupa wewe maskini kilo 15. Mimi Ramadhani pili Mungu akanihtari. Na mimi nakupa wewe kilo ngapi? Je, zilikuwa zile mimi ilikuwa ya lazimu kunitoa ni kilo ngapi? Nimefunga Ramadhani mbili, nimekula Ramadhani mbili tu. Ramadhani ya tatu ule na lilayo na ile. Ina maana mimi kibaba alikuwa anatakiwa kutoa ni kilo ngapi? 1. Kilo 14. Wewe uziregesha. Kweli ataziregesha? Muko na mimi? Nikakwambia usitoe in advance, kwa sababu lao likitokea ile si haki yako, ni haki ya warithi wangu, kwa sababu mimi sidaiwi kilo 14, mimi nadaiwa ile kilo 1 tu. Kilo 14 ziregesha, utaziregesha?
tena sihaba miskini ha tena ujuzi anipa kilo 15 hakukupa kilo 15 amekupa kilo 14 amekupa kilo moja kilo 14 mregeshe sasa umeona umeona tatizo kwa hiyo wewe kila siku waweza kuchelewesha ukasema jamanini mimi mara hii sifungi lakini mjue lao ikitokea lolote nadaiwa kila ramadhani kila siku nusu kilo kila siku nusu kilo sijazitoa nikimaliza hidi mtazitoa kwa pamoja yafaa haina huna madhambi ukichelewesha lakini si uzuri kutoa in advance bora ni utoe kwa kila siku tumefahamu haya mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha mtoto hawa wawili kuna mambo mawili watu gani mwenye mimba na mwenye kunyonyesha na saa nyingine ngoma mbili upambana kama mwanamke ana mimba na huku yuanyonyesha miskini amezalishwa juzi jamaa akamtwanga tena mimba nyingine huku anakijichia mtoto kichanga huku utapigizana manake mashallah kuna wanaume hawacheleweshi ngoma kuna wengine umaliza dua lakini wengine baba habatishi mwanamke akikaa sawa mtoto mashallah na wengine Mungu atawapa waswahili kwambia utajiri wa maskini ni nini watoto maskini kwa kuzaa baba si mchezo hana stressi akiingia nyumbani amtaka mke aone usikii wewe ukiingia nyumbani ufikiria malori yako fikiria makampuni yako wana ukimbia maungoni ufikiria kutengeza watoto tu sasa miskini ima yeye amezaa ana mtoto unyonyesha au ana mimba au ana ngoma mbili kwa mpigo sasa mwenye mimba na mwenye kunyonyesha kuna mambo mawili sikiza kwa makini kuna mwanamke saa nyingine ukwambia mimi naogopa nikifunga nitadhoofu afya yangu jamani nisikizeni kwa makini sana hapa tafadhalini nisikizeni kwa makini sana hapa mwanamke wewe ukamwambia mke wako kwa nini ufungi mimi sina nguvu nikifunga nitazidi kukosa nguvu tuko msikia hii lugha hii wewe wapata mafunzo gani au wapata kuelewa nini kuna mtu anaweza kunijibu umemwambia mke wako mbona ufungi mimi mwenyewe sina nguvu na nikifunga nitazidi kukosa maana yake kwamba yeye yajiogopea yeye mwenyewe tuko hapa mke wangu mbona ufungi mtoto aweza akaumia tumboni mtoto aweza akakosa maziwa hii tupata funzo gani mwanamke yomuogopea nani hajiogopei tuko hapa vizuri ima hujiogopea yeye ima humuogopea nani tunaona mfano wa kujiogopea yeye na mfano wa kujiogopea ya tatu mimi mwenyewe sina nguvu na mtoto aweza akapata nini akakosa maziwa au akaumia tumboni sasa amekusanya mambo mawili kujiogopea yeye na kuogopea sasa sikizeni hukumu kwa hiyo tumeelewa hapa wanawake wako aina ngapi wanawake na aina mbili tu kujiogopea yeye peke yake sawa awe anyonyesha sawa awe ana nini ana mimba anyonyeshao na ana mimba ima ule anyonyeshao yajiogopea yeye tu au mwenye mimba yajiogopea yeye tu au anyonyesha yuamuogopea mtoto peke yake au ana mimba yuamuogopea mtoto peke yake tuko hapa wa pili aogopea yeye mwenyewe na yuamuogopea mtoto ndani ya tumbo au yajiogopea yeye mwenyewe na yuamuogopea nani mtoto atakosa maziwa tuko hapa kwa hiyo tumepata wanawake na aina ngapi kama huyafahamu naambia mimi niko hapa kukufahamisha wewe ndugu yangu haya masala mimi nayajua haitokuwa na maana mimi niondoke hapa kisha sema pale mimi sikufahamu pale ukutaka wewe lakini mimi niko hapa
insha Allah Taala nibakie hapa hapa, lakini ukiondoka umefanya nini? Sultan, umefahamu? Kwa hiyo tumefahamu wanawake ni aina ngapi? Wa kwanza, hofu ni kwake yeye mwenyewe, yajiogopea yeye mwenyewe. Mimi nitadhoofika, mimi nitakosa nguvu, mimi naweza kuwa hivi, mimi naweza kuwa hivi. Ima ana mimba au yanyonyesha. Hii ya kwanza. Ya pili, mtoto ataumia tumboni. Sawa? Ha? Mtoto atakosa maziwa. Hii kumuogopea nani? Nyingine yeye na mimi mwenyewe sina nguvu na mtoto atakosa chakula tumboni. Mimi mwenyewe sina nguvu na mtoto atakosa maziwa. Sasa hukumu yake nini? Ikiwa wajiogopea wao wenyewe tu, wale wana mwanamke mwenye mimba na mwanamke mwenye kunyonyesha, siku ya kulipa watalipa basi. Watakula, kulipa, atalipa basi. Without any penalty. Tumefahamu hapa. Amekula siku ngapi? Amekula mwezi, atalipa mwezi. Ikiwa alidai kwamba mimi naogopa mimi na mtoto au namuogopea mtoto, mimi sina tatizo, mimi am strong, lakini nikifunga mtoto yakosa maziwa, nikifunga mtoto tumboni namsikia yuenda mbio sana, tutakwambia siku ya ukilipa utalipa plus kibaba. Kwa sababu kaida yoyote atakayekula kwa ajili ya mwenzake, yeye hakula kwa ajili yake, yeye alikula kwa maslahi ya mwenzake. Mathalan, umefika Likoni pale, umeona gari uzama, ukasema mimi kwenda kumuokoa na swaumwini, ngoja mwanzo nifanye nini? Nile mimi mwenyewe at least niwe na nini? Ya nguvu ya kumtoa mwenzangu. Takwambia naenda, huna madhambi, naenda kumuokoe, lakini siku ya kulipa utalipa plus. Mwambie ule aliyemuokoa, toleke nusu kilo, mimi kutoa, nimekuokoa, roho ibakie. Tuko? Tumefahamu vizuri jamani nini hapa? Haya. Kwa hiyo imefahamika, naweza kuendelea masala mengineyo. Haya. Na maradhi, hakuna maradhi maalumu. Una moyo, una figo, una nyongo, una sijui basili. Muhimu maradhi ambayo kwamba yanadharubu kubakia na swaumu. Maradhi haya ukifunga yatasababisha mambo kama haya. Ima yale maradhi yatazidi au yatachelewa kupoa au yaweza kukosesha kiungo au manufaa yake au kukupoteza wewe uhai. Khalas, muhimu atakayekuelezea wewe ni daktari, ni hodari kwa yale maradhi, ni muaminifu na ajua umuhimu wa nini? Asaumu. Hai. Tuko sasa hapo. Na safari. Nani ya Ramadhani? Nafaa kula. Hapa sasa. Madereva. Sultani, usitoke hindo yenu. Aswa. Usipoke simu hindo ya kuhusu wewe. Aswa. Manake kama ule yeo Dar es Salaam, kesho Mombasa. Tafunga lini? Urongo akitukualifu, tukualifu kwa ajili ya kufunga subutu. Tukualifu kwenda kula honeymoon, tukualifu kwenda kidiskitini na saumu. Hakufunga Ramadhani, talipa. Hapa sasa. Kweli msafiri ameruhusiwa kula, lakini kwanza kuna sharti. Ile safari iwe ni safari ya halali. Ile safari iwe itazidi kilomita 80. Pili, hili ndio muhimu. Ile safari iwe wewe utakuwa ni msafiri kuanzia saumu ikiingia. Mfano. Nafikiri hapa takriban sote, sio kwa yeye ule nilomwambia keti, ni watu wa Mombasa, si ndio? Ndio sio? Kama kuna na mzee huyo si wa Mombasa. Sasa wewe banafi, watakusafiri tunene leo Ramadhani kwanza, kesho Ramadhani pili, wataenda Dar es Salaam. Kawaida gari kwenda Dar es Salaam huondoka sanga. Almuhimu niambia huondoka baada ya
baada ya alfajiri, ndio sio? Gari za kwenda Nairobi baada alfajiri, gari za kwenda Amu baada alfajiri, gari za kwenda Arusha baada alfajiri, gari za kwenda Dar es Salaam baada alfajiri. Na saumu huenda saa ngapi? Jibu. Mbona umetua kidaka? Saumu huenda saa ngapi? Niambia alfajiri. Ewa. Kwa hiyo wewe utaondoka baada ya kuwa saumu imekulazimu au haijakulazimu? Kweli una azma wenda Mwanza? Mbali si mbali? Wenda Uganda? Mbali si mbali? Lakini utaondoka hapa kabla alfajiri, utaondoka hapa baada alfajiri? Nijibuni. Baada alfajiri. Ina maana kio utaondoka baada alfajiri ni kwamba umeondoka baada ya saumu kukufanya nini wewe? Kukulazimu. Sasa je, wafaa kuinuka na tupa lako la maji ukaingia garini? Haifai. Saumu imekulazimu. Wataka hayo kalalia likoni? Alfajiri kikuingilia likoni wewe umeshaanza safari kwa sababu likoni ni nje ya Mombasa. Kalalia Changamwe? Kalalia Kisauni, sawa? Wewe ukitoka msikitini alfajiri mwanzo kukumia maji haina tatizo. Siwenda usafari? Ushaanza wewe safari. Lakini uki alfajiri kikuingilia Mombasa hufai kuanza kula kwa sababu wewe umeamka sehemu ambayo kwamba saumu ya kufanya nini? Ya kulazimu. Tumefahamu vizuri. Sasa siku ile ukiondoka safarini saumu imekukaza, hata kama uko mjini saumu ikikubana wafaa kula ufai? Wewe uko hapa hapa Mombasa lakini umebanwa usikia taabani, wafaa kula ufai? Jamanini, wewe saumu imekubana hapa hapa Mombasa, si ni kwenu? Wafaa kula ufai? Si darura imekubana, wewe unakubanwa? Yaani unajisikia taabani. Wafaa kula ufai? Wafaa. Kwa hiyo hata wewe umeondoka hapa na saumu yako, ukifika ndiani unajisikia kuna watu wajua akiingia magarini usikia kichefuchefu, wakataka kutapika, wengine usikia vibaya. Eh jamanini, safari kuna watu wengine vito vao laini sana haviwezi safari. Ile gari kupanda bamzi tu taabani. Hajapambana na barabara kisawa sawa. Kula. Lakini kwa kula kama wewe ni msafiri. Sasa umeondoka hapa. Nikiingia Dar es Salaam kule. Mimi sasa Dar es Salaam ni nani? Ni mgeni. Lakini mimi nimetoka na saumu yangu sifai kuifungua pale. Lakini asubuhi ya siku ya pili pale Dar es Salaam naweza kuwaagizia nikambe asubuhi bwana na mimi kesho nichomeeni chapati na kuku wa kienyeji, sawa? Sasa mimi niko wapi? Safarini. Lakini tutakuuliza swala. Wewe hii Dar es Salaam umekuja kukaa siku ngapi? Masiku mbili tu, sawa msafiri? Antaka wiki, خلاص. Ikiwa lengo lako utakaa zaidi ya siku ngapi? 4. Utakaa zaidi ya siku 4, خلاص. Wewe ukiingia pale si msafiri tena. Tuko. Sasa utakutahama dereva kina Sultani. Hapa watatoka baada alfajiri, Dar es Salaam watatoka baada. Hawatoki kabla ya alfajiri. Hakuna huku safari zetu zinaoanza kabla ya alfajiri. Labda siku hizi ziko zile gari za kwenda Lamu huondoka saa 10, sawa? Kabla wakati wa kafi ukifunguliwa tunawahu ondoka, sawa? Lakini wale waondokao baada ya alfajiri hana namna ya kula. Tumefahamu vizuri hapa? Haya. Na safari haiangaliwi utasafiri kwa ndege, jahazi, kwa punda, maadamu ni safari ni safari. Manake hata kwa ndege kuna watu utapika ndani ndege, hakuna? Na kuna watu hata baharini hawatapiki. Sasa mwambie madamu wewe hiyo safari yako ya futare, zitarehe kwako, mwingine hiyo hiyo ndege ndharubu ukitaka kuruka ukamwona na hamo utetema kweli kweli. Baba, ndani ndege utaona zituko. Lakini kuna watu hata baharini wate boti lipande shuka mwingine swala za mtume unswalia na hapendi kumswalia mtume, lakini afanye nini sasa? Uona roho endayo. Hai. Wewe ni mgonjwa.
Wewe ni nini? Mgonjwa tumesema aruhusiwe kufanya nini? Kula. Lakini hakula. Melala. Melala yeye ni mgonjwa. Melala yeye ni mgonjwa. Kiinuka saa 6 namna nini? Vipi? Ha, si jambo. Tukupikie chakula. Metiani ya kufunga. Lakini si jambo. Umepoa? Niko sawa. Alhamdulillah. Sina tatizo tena. Je, afaa sasa kula? Saumu ikimuingilia yeye ni mgonjwa, lakini amepoa ndani ya saumu akapoa. Amepoa na yeye amefanya uko ndani ya nini? Wajua kuna kupoa na wewe ushakula. Kuna kupoa wewe hujala. Tuko? Tutakwambia hufai tena kula. Maliza sasa saumu. Haya, wewe ni msafiri. Wewe ni nani? Msafiri, lakini hukula. Waruhusiwa ilikuwa kula kwa ile safari yako, lakini hukula. Mwenyewe sema, wache mimi sitokula bwana, nitaangalia njiani. Kiwa mmesikia taabani nitakula. Kishtuka ukiinuka, inshallah pata dereva mzuri, sultani amekuleta hata bamzi kuzisikia. Kishtuka na Likoni, amekuashia AC, ukishtuka na Likoni umeshavuka. Uko zako Mombasa. Dereva tuko wapi hapa? Mwambie na feri tumevuka, uko mwambie tayari hapa. Wajua mimi ni kumsafiri nafaa kula, mwambie haramu kula. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mwenyeji na wewe bado uko na nini? Saumu. Ulikuwa faa kula ulikuwa safarini, lakini uko ndani ya Mombasa wewe bado ni msafiri tu. Sasa labda tukutie na tukutuku mpaka nyumbani tukupandishe na kreni. Ukishakuwa umeshavuka Likoni umeingia kwenye kisiwa cha Mombasa, khalas, hufai kula kwamba wewe ni msafiri. Madamu ulikuwa hujala, lake. Wewe ni mgonjwa taabani. Saa ngapi? Saa 3 ya asubuhi. Kichwa leo nimeinuka na kichwa, hebu nipe na mimi panadoli. Ukipiga panadoli kama dawa gani umepewa hiyo, ukipiga tu. Kun fayakun, mzima kama kawaida. Umepoa. Je, haifai kula? Si uzuri kula. Si uzuri? Kwa sababu gani si uzuri? Kwa sababu huu wakati wa Ramadhani si wakati wa watu kufanya nini? Na wewe ulikuwa umeruhusiwa kwa ajili wewe ni nani? Mgonjwa. Lakini hivi sasa wewe umefanya nini? Umepoa. Uzuri ujizuilie paka magharibi na hii siku utailipa. Tuko? Tuko? Masala mawili tofauti. Mgonjwa amepoa kabla ya kula, hafai kula. Mgonjwa amepoa baada ya kula, hufaa kula, lakini si uzuri kula. Msafiri amefika mjini kabla ya kula, hafai kula. Msafiri amefika mjini hajala, hafai kula. Lazima endelee na saumu. Tuko? Hai. Sasa huyu msafiri na huyu mgonjwa tumemwambia akipoa hafai kufanya nini? Kula. Tuko hapa? Jamani, ni muko na mimi? Mgonjwa amepoa hajala, tutamwambia asifanye nini? Afaa kula? Afaa kula? Akala. Madhambi si madhambi? Hafai kula, lakini yeye kwa ujinga wake akafanya nini? Umekula kwa ujinga wa nani? Usiniambie wangu, si mimi. Bako wewe. Wewe si ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa. Nitawaambia nyinyi wenyewe sasa. Wewe si ni mgonjwa? Ukapoa, wafaa kula? Wewe uko hujafungua. Wewe ni mgonjwa na somo yako ukajistamilia, ukapoa. Wafaa kula? Hufai kula. Ukala ni madhambi si madhambi? Akila tutamwambia umefanya madhambi. Sasa mfanye nini basi niendelee? Hicho ulokula tosheka. Saumu huna na kuendelea kula haifai. Jamani, ni mmenifahamu? Lakini ukiwa unifahamu, makosa ni ya nani? Yako si yangu. Mimi nafahamu vizuri.
Tumefahamu hapa? Haya. He, swala. Umeota wewe umefunga. Funga mwenye umelala baada ya alfajiri umelala ukakumbuka anniversary yako. Au hata huyaoa. Ukiinuka chapa chapa. Shauri yako utajaza wewe majasho mengine shauri yako. Almuhimu ukiinuka watakiwa kwenda ukaoge janaba. Sawa? Umeota. Mtano wa Ramadhani. Je, saumu yako rudi tena ulale wote tena. Ukiinuka rudi tena ulale. Maana yake mathala mtu ameswali alfajiri akilala akaota. Akaswali adhuhuri akilala akaota. Eh, naonesha toka jela. Haitangui saumu kuota. Sala kidogo kiota ncha halali au lokiota cha haramu. Huko. Maana kuna wengine usherekea lakini si nzuri. Takanga wote cha halali. Ngino nena he. Meota actress leo. Eh wewe ni kwa uta haramu eh? Ndao umeota umemuoa na si mke wa mtu. Maana kuoa mke wa mtu pia ni madhambi utamuoa yeye leo utaoa mke wa mtu. Hata usingizini. Tumefahamu hapa. Yaani kuota mtana wa Ramadhani hayakutangui nini? Hata kukawa mara 100 kwa siku. Tumefahamu haya masala. Haya. Je, mwenye kufanya tendo usiku wa Ramadhani ni lazima aoge kabla alfajiri? Lazima asifanye ile tendo kabla alfajiri. Ama kuoga aweza kuoga baada alfajiri. Tendo kulifanya lazima alifanye kabla. Ama kuoga aweza kuoga baada ya. Yani alfajiri kwa adhini. Wa ndo wakanda kaoga haina neno. Yani waweza. Sima dhambi. Mumefanya tendo kisha wakasema hata tulale. Ifai kulala. Halukukwambia ifai kulala nani. Pengine baridi bwana. Na pengine waugupea. Pengine mwenyewe umeswali zile raka mbili lakini. Umeona hizi zimekuwa kwa ufupi rakaa zimekuwa za haraka haraka sura fupi fupi ngoja nipumzike mpate energy nipate kuswali tena raka nyingine mbili nitaka kusoma yasini sio unaona wengine waona nishati pale karibu alfajiri upata nishati akaswali raka ndefu au sio eh haina neno pumzika ija maziwa yako pumzike kisha utainuka swali soma hata suratul anami shauri yako. Bora mamuma aweze kufuata tu. Tuko ha? Haina neno. Haidhuru ile saumu. Sawa? Ha? Mwanamke hafai kufunga akiwa na jana akiwa na hedhi au nifasi. Mwanamke hafai kufunga akiwa na hedhi au nifasi. Lakini yeye akajua kwamba leo mimi usiku kama huu nitapata nini? Tahara. Yaani hedhi nitatahirika. Ajua mimi kutahirika usiku huu hatumwambii ketimato mpaka uone pwa kwa upeha. Tutamwambia wewe tia nia. Alafu asubuhi ukiwa una hakika kwamba ile tahara ilikuja kabla alfajiri saumu utaendelea nayo. Lakini ukiona hii tahara imekuja hivi badala kika mbili tatu hapa. Tukwambia la, iliingia alfajiri na wewe bado hujafanya nini? Hujatahirika. Hailazimu mwanamke akitahirika mwanzo aoge kisha ndio atienia. Aweza kutiania na yeye uko kwenye nini? Kwenye hedhi au uko kwenye nifasi, lakini akatiania ikiwa mimi nitatahirika basi kesho saumu inaendelea. Na akajua kwamba mimi nilitahirika na bado usiku uko ila jamanini, ndugu zangu, wanawake wengi hufeli katika masala kama haya. Mwanamke yoyote, wanawake wengi hutahirika usiku, lakini wakaoga baada alfajiri, sawa? Lakini ajue swala ya Isha lazima ilipe na ya magharibi. Wanawake wajua wengine hutahirika magharibi kama kipindi hichi, lakini akajua nikiosha nyee mume wangu akiniona nyee mmeziosha, ataniogesha tena mara ya pili. Manake mume alikuwa hongoja wewe atahirike tu. Akia kamdirika kwenye mswala nena, hey, alhamdulillah, mambo mazuri yo.
Mwanamke sasa kwa kucha kuonekana mambo mazuri akaona nioge sasa. Na usiku na alfajiri tena sitaki umume wangu ayue. Tutakwambia wewe mwanamke lao ukifa, huyo utakufa wadai wa magharibi na isha. Kwa sababu ametahirika na bado wakati upo. Tuko jamanini. Ama la mwanamke bado hajatahirika, imefika wakati wa kulala, lakini anao hakika kwamba usiku huu inshaallah taala mimi nitafanya nini? Hatumwambii kaa usubiri ili upate uoge uswali. Weti ya nia ya saumu, lakini ukitahirika baada ya kusali alfajiri utailipa magharibi na nini? Kwa sababu wewe ulitahirika kabla ya alfajiri, ulitahirika baada wakati wa isha uko. Na isha na magharibi ni swala mbili ambazo kwamba zaruhusiwa kufanya nini? Kufanywa jamu takdimi au jamu. Wanawake hawataki hai. Mwanamke utahirika dhuhuri, akaogopa akiosha kwamba mke wake mume wake baada ya kula lanchi atataka angalau apate kikombe cha kahawa hata kama kile kitoto. Nafikiri umenifahamu, kama unanifahamu tuatie wenyewe. Akaona ngoja nitaoga ile saa 11 mume wangu ameshatoka kwenda kuteza dumna, nganta okoka. Sina kupika kahawa. Nafikiri umenifahamu kupika kahawa hapo. Tumefahamiana hapo. Na yeye ilikuwa lazima aoge wakati wa dhuhuri apate kuswalilia dhuhuri kwa ndani ya wakati. Lakini alijua mimi nikioga hapa, mume wangu akinifumania nyee maimai, kazi ipo. Haniati hata siku moja. Haswa na hili ila nchi ya leo nilompigia hii. Unaona? Wanawake wengi ukosea hapa. Wanawake wengi jamani. Haya, sisi hatuko kwenye mlango wa swala. Lakini kwenye swaumu, mwanamke akijua yeye yuwatahirika huu usiku, akatia nia, ikiwa mimi nitaamka nimetahirika, mmetia nia, sawa. Sawa ni kutahirika na hedhi au kutahirika na nini? Na nifasi. Sasa lakini hayaoga, haidhuru, aweza kutia nia na akaanda na swaumu. Kama wewe siwafaa kuanda na saumu na janaba, na yeye afaa kuanda na saumu na nile janaba tu. Tofauti lile kubwa zaidi kushinda hili la kuundama. Hey, nimalizie hapa. Mwanamke amefunga. Mwenyewe amefunga miskini. Magharibi bado sekonde mbili. Damu upwa. Mwenyewe tumbo, msikia tumbo. Ngwa ya Rabbi. Ya Rabbi ngoja listoke sasa. Ya Rabbi ngoja. Ashrafu meinuka uwasha mikrofoni. Damu ile kwa. Yaani mwanga umetoka damu kisha ndio Allahu Akbar. Namwambia saumu yako imekula kwako. Ah? Thawabu anazo. Lakini ile saumu haisabiwi. Tuko jamani. Tuko jamani. Yaani damu imetangulia magharibi. Ama damu ikia baada ya magharibi hata kama hayala. Mwanga umeadhiniwa Allahu Akbar. Mwanangu niletee na mitende lakini inuka pwa. Kitu hicho kwa damu imetoka. Tutakuuliza swala, mwanzo imeingia magharibi ikatoka damu au mwanzo imetoka damu ikaja magharibi? Muko. Mwanzo imekuja magharibi ikatoka damu au mwanzo imetoka damu ndio ikaja magharibi? Mwanzo imekuja magharibi kisha ndio ikatoka? Au zimekuja pamoja? Tutakuuliza kilo tangulia nkipi? Hatokubali, atanena magharibi. Almuhimu ikitangulia magharibi saumu imesihi. Ikitangulia damu saumu imekula kwake. Tumefahamu ha? Naona hapa haya masala tulikuwa tuyamalizie, lakini manake kuna masala, je, wanawake wafaa kula tembe kwa kufunga? Kuna masala ya kutumia inhaler, kuna masala ya kupiga sindano, yote tuye nayo. Inshallah taangalia siku ya Khamisi, tumepata nafasi nao tuyapitie tena inshallah taala. Tunao Khamisi, tunao na khutuba ya Ijumaa, tunao na usiku wa Ijumaa. Ni masala muhimu sana ambayo yazunguka kwa watu. Maana yake itakuwa kila siku ni swala ustadh. Swala tunayo hapa, masala kutumia inhaler, masala ya kupiga scan, masala ya kupiga MRI, masala ya kutumia mahitaji ile mughadhi drip, kuna sindano hizi kwenda kufunga vidonda,
kutia dawa ya mato, kutia dawa ya mashikio, kutia dawa, kuna onda kupima corona, na siku hizi corona usikia kuna ndia mbili. Kama hiyo ingine ya kweli. Miyo hata malanti watu watu ikubali. Naam. Salamu.